Gente, mambo vipi? Leo yangu no check na kusikiliza channel yako pendwa ya L255, presenter wako mwenyeji wako Leo King Leo 17, nazidi kukupa news kutokea mitandaoni kubwa zaidi na kusanua kupitia upande wa soka, kukujuza kipi kinachoendelea. Tuzingatie kwamba dirisha la usajili kama lipo wazi hivi, watu wanamwagika kutafuta wachezaji wa kuziba nafasi za wachezaji wanaondoka, mapengo au kuongeza nguvu mpya katika vikosi vyao. Tumeona hadharani Yanga akifanya usajili wa wachezaji sita ambao wao tayari washamwaga wino katika timu hiyo ya Yanga, kila mtu na mkataba wake, lakini Simba naona kama amejibu mapigo. Haikuwa official katika klabu ya Simba au kutoka katika website au msemaji wa Simba ya bali, ila kama kawaida yangu nakupa habari kutokea mitandaoni. Inawezekana ikawa kama tetesi, lakini ndani yake kukawa na ukweli. Tutasubiri zaidi baada ya uongozi au msemaji wa Simba atapotoa taarifa hii au bodi ya usajili wa Simba itapotoa taarifa hii. Tukumbuke Simba alikuwa anamtaka mchezaji wa Gor Mahia, tunazungumzia Kahata muda mrefu, lakini story kutoka mitandaoni wanasema SR Sport TZ wanakuambia klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Francis Kahata kutoka klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya kwa mkataba wa miaka mitatu. Atajiunga na Simba akitokea AFCON 2019. Tukumbuke Simba amemtaka muda mrefu. Kama kweli kutokea mitandaoni wamekusanua na zina kweli ndani yake, Simba kweli kutokea mitandaoni wametusanua Kahata kija Simba kwamba walimtaka muda mrefu, nani anatoka? Je, ile issue ya Ndemla kuondoka ndio imeiva na Ndemla atatimka kweli au kuna kipi kinaendelea? Au ni kutokea mitandaoni? Unajua wanaitwa mitandaoni mara nyingi wanavisanua, lakini za chini ya kapeti zina ukweli. Mara nyingi wanaanza story mitandaoni, baadaye unakuja kusikia official. Kahata leo tunaambiwa po Simba kutokea mitandaoni. Presenter wako mwenyeji wako Leo 17 Leo King nazidi kukupa kupitia L255 na mitandao ya kijamii kipi kinachoendelea katika swala zima la usajili. Ikiwa tayari confirmed nitakujuza hapa hapa. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Chao. Maoni yako, Kahata anastahili kuja Simba, na kama kaja Simba kweli au bado hajaja Simba, au ni stories zinazoendelea katika mitandao?